shwing ring Zanzibar. Ni msemo wa Kijapani ambao unasema usimwamshe aliyelala, labda amelala uchi. Wafula TV na leo tuko kwa street, tunauliza question kwa street tujue nani alisoma na nani hakusoma. Bro, excuse kiasi, acha tuulize huyo tusikie nika. Uko aje? Niko poa. Niko poa kabisa. Kabisa. So, hapa ni Wafula TV, unaweza angalia hii kamera. Hapa ni Wafula TV na huwa tunauliza maswali. So, wewe unaweza penda nikuulize swali gani? English ama Kiswahili? Kiswahili kwa sawa. Uko fit na Kiswahili? Yeah. So, kwa Kiswahili kuna huu msemo ambao unasemanga mshahara wa dhambi? Sunilipe. za sauti tunasemanga piga chuma ting. Je, tukisema anguka matopeni tunasemanga anguka matopeni? Mwenyewe. Nakuuliza medhali, uko sawa? Medhali. Niko sawa na medhali. Sawa, kuna hii medhali inasemanga dalili ya mvua. Dalili ya mvua ni kuanua manguo. Datinia moti dati kwa gitoga. Wa, okay, na magic. Boy, boy. Dagwata. Musara na mukodo. Ni hake. Tuto na. Dagwata. Dadio. Ukiremo di. Pandemic. Guys, thanks for watching. Manze show imekuwa mbaya pale YouTube at Wafula TV. Please subscribe, watch, comment. Manze wacha comment zako hapo hivyo manze. So tukimalizia show chetu za swali moja ya mwisho. Eni aje bro? Poa. Uko fiti? Mimi niko sawa. So manze hapa hivi tuko Wafula TV. Na tunafanyanga street quiz, unataka kuuliza maswali kadhaa. Nimesikia funu. Uko rada? Niko rada. Unaelewa Kikuyu? Kabisa. So unataka kukuliza kwa tada Horia. Oh man, okay. Kukuliza na uliza. Dagwata. So dadio. Watigia kuboka. Toka. Kumetoka modo wangu. Kumetoka. Auna life toroka. Sikumetoka ili wabidi wa metoroka man. Tokia na mbogi jeshi mzime megoroka man. Gang hiyo yako ni ama joka man.